Nilikuwa friend hapa Kahama, nikihudumia makanisa hapa Kahama. Lakini pastor alifanyika kwa baraka mkubwa sana kwangu. Bwana asifiwe. Nakumbuka hata siku ya mwisho naondoka hapa mlinichangia kidogo. Yaani mlinifanyisikia amani kabisa. Bwana asifiwe. Shika pastor atoka hata wajiku mshangilia Bwana. Bwana asifiwe. Huzuni kanisani za kazi gani? Kazi ni huzuni, nyumbani huzuni, shambani huzuni, chooni huzuni, kanisani. Ushindi kwa jina la Yesu. Mimi ninaitwa mchungaji Safari Maneno Petro. Ni mchungaji wa Adventista wa Sabato. Bwana asifiwe. Lakini kiukweli pastor amekuwa rafiki yangu sana. Wale ambao mlikuwepo zamani nakumbuka kuna wakati tulikuja kwa ya Nyahanga. Bwana asifiwe. Tukaabudu pamoja, tukafurahi, tukaimba, tukamwimbia Bwana na watu wakubarikiwa sana. Nimehitimu masomo yangu mwaka jana na Mungu ni mwema. Nimeanzia kazi Ushirombo lakini Mungu mwaminifu, kijana nimeripoti hapa Kahama. Bwana asifiwe. Nipo Kahama hapo nikichunga baadhi ya makanisa lakini pia nikichunga shule ya Wasabato ile ya Kiingereza pale chini. Kwa karibuni sana na ninafurahi kwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale waona wivu utasikia. Bwana msikie pastor tu. Ukifanya demo utasifiwa. Nashukuru pastor kwa kweli, ninamshukuru Mungu. Wakati nasoma pastor kuna wakati alinitumia mpaka pesa. Kwa mimi nimefaulu, nimemaliza masomo yangu, pasta amenishika mkono. Kwa hiyo ninafurahi kuwa na pasta Kagoma. Najua kuna wakati alinitia moyo sana na akawa anatumia hela. Lakini naamini pia zilikuwa sadaka za washirika. Mungu awabariki sana. Ninachokifanya pasta tutapanga. Ikiwezekana pia siku moja nije tena hapa. Nije niabudu hapa na watoto wangu kama 200 hivi na kwaya, tufanye sabato moja kali. Watu wa Mungu tumeumbwa katika umoja lakini katika hali ya tofauti. Lakini lengo letu kubwa ni kwenda wapi? Mungu ni mwema, namshukuru Mungu kwa sababu tabia ya ubaguzi. Maana wote tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Mungu wetu ni mmoja na ameandaa mbingu kwa ajili ya watu wote. Nawapenda sana Galilaya, Mungu awabariki, karibuni sana. Ukisoma habari ya Warumi sura ya 13 ukaisoma mpaka chini utakutana na mambo yanasema upendo ni zaidi ya jambo lolote katika ulimwengu tunaoishi. Bwana asifiwe. Niombe mtalewa kuambiwa na kupenda afaka furahi ya Joshua Mbaroni. Nani alikuwa anaumwa akatokea mtu anayempenda akapona? Wewe kweli wasio naigiza. Hata mimi leo nitokea nikaugua roho ya mapendo. Natamani mtaniambie na kupenda. Safari ya kubariki sana. Sisi tunakupenda mno. Tunapenda sana. Tunakusema kama kijana wetu. Wakati tunasoma tunaendelea kukuombea. Na tunashukuru Mungu masomo umemaliza, ni hazina yetu, ni faida yetu Kahama na kwingineko. Bwana asifiwe.